Okay, nikukumbushe tu usahau kusubscribe kubonyeza button nyekundu chini ya video yako kisha turn on notification. Mara baada ya kusubscribe utafuta kengele na utabonyeza mara moja na tukometisha zaidi. Ebana mzaji wa Dar es Salaam Yanga African wa muda mrefu na aliweza kwa mafanikio makubwa sana, pana mzungumzia Mzanzibari Faisal Salum Abdalla ama Fei Toto, ameingia kwenye headlines mara baada ya kumwaga sifa kedekede kwa klabu ya Simba Sport yenye makazi yake Msimbazi. Ebana kumbuka kwamba Fei Toto bado ana kesi ngumu sana na Dar es Salaam Yanga African, kesi ambayo tayari TFF ameshaiamua mara mbili, na mwisho siku Fei Toto amejikuta bado akikosa kile ambacho amekuwa akihitaji kwa muda mrefu, na yeye mwenyewe amekuwa akidai kwamba ana haki ya kuondoka Jangwani licha ya kwamba viongozi wa klabu hiyo wamekuwa kama vile hawataka kabisa mzaji huyo aweze kuondoka katika klabu hiyo. Ebana Fei Toto amemwaga sifa kwa Simba kuhusiana na mashindano ya kimataifa na kudai kwamba Simba Sport ndio klabu ambayo inaiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa, mara baada ya kuulizwa na mmoja kati ya mashabiki zake kwenye mtandao wa Instagram kupitia Insta story kwamba vipi kama ana uwezo wa kwenda Msimbazi mara baada ya kuachana na Dar es Salaam Yanga African, na Fei Toto kujibu kwamba yupo tayari kucheza katika klabu ya Simba kwani Simba ndio klabu ambayo inaiwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa, na malengo yake makubwa imekuwa ni kucheza katika klabu bingwa ya Afrika ili uwezo wake uweze kuonekana zaidi. Lakini pia ameweka wazi kuhusiana kwamba Simba ndio klabu ambayo imefanikiwa pia kuwatoa wachezaji wengi sana kwenda nje kucheza katika nchi mbalimbali ambazo zimeendelea kisoka, kwani mfano mzuri ni Mbwana Samata ambaye mpaka leo bado anaza Ulaya na pia ameshaye kucheza katika ligi ya Uingereza, na nazungumzia klabu ya Aston Villa ambayo alifanya vizuri sana. Kumbuka kwamba pia Samata aliwahi kufunga goli katika mchezo wa finali ambapo walifunga Man City goli moja, alicha ya kwamba walipoteza mchezo huo kwa magoli mawili kwa limoja. Ebana Fei Toto mara baada ya kuimugia Simba sifa nyingi sana katika mtandao wake huo wa Instagram, mashabiki wengi wameonekana kuchukizwa na kitendo hicho, lakini pia wengi wao wakiwa ni mashabiki wa Dar es Salaam Yanga African, kwani wanaamini kwamba klabu ya Yanga ndio ambayo imeweza kuonesha kipaji cha Fei Toto, licha ya kwamba kwa sasa hivi ana mgogoro, lakini hapasi kuongea vibaya kuhusiana na klabu yake ambayo tayari ameshacheza. Ebana kufuatia sakata hilo, mashabiki wa Dar es Salaam Yanga African wameonekana kama vile kupanic kinomanoma kutokana na kauli za Fei Toto. Lakini ni yapi maoni yako? Drop comment yako kwenye comment section, gonga like kwenye video, subscribe kama bado, utakometisha zaidi na zaidi. Bye bye.